Oliku lifestyle, uwe bali nyoka ngo tugobele anze wa somani. Wabula mbugamba chi, mujie bali kwa jimu kwa saga nyeyo. Mbatu mideko menaje msinzira. Maha di mtebi huza kubandu. Mbala msinzira kwenye mida watu kumideda. Mbaga hizo kwa kulonji. Ok. Ja jawabu gana? Yes, nze Salina Sifu. Na gamba uli ask the people no ngamba. Nani gabuza kubandu? Mbalo zunguru. Kani muzungu? Mbalo wajina sante. Ndi wawo nukawa mpora. Mbalo mideko nga gano zungu. Naruli na kubuli. Kati wegeni. Omsinga sente. Ah, sikuambia sente. Na diba kaya gamba ingirishi. Na zenti pay bills. Ntitofu. Maize zina gamba wangu. Sogea luzungu. Ntitofu. Yogela yote kera. Wanga. Wanda kwa koti. Ngoogela yote kusuza. Ngoogela kwa densobi. Na yako kwenye kukwenye mbogomu lugana teba kunye. Ndiyoku kwenye luzungu rojoka kazi. Kale, kafarida na kazi kwe. Ne Bruno Kete bava mauli. Farida ya celebrity ze miaka je juzi wano. Mwaji tegete zaki tegete. Yerobaya. Obaya kamali miaka 29 mu TV ya and wishi. Omuntu amaze miaka 29 mu video production ne TV. Oloza bayine miaka mika. Kulevo ya Uganda. Jira mwana. Abatali mwana mwino oloza. Yana mwene kitone nnyo. Kutufa from mwagwa TV production mwene miaka abili. Biyo nago ibalide wa mwagwa presentation ni production. Kateji miaka jenda wako jine jafe jaka tina wana. Osuno kina kuita nino ingi. Kwa mungu waliko. Aso kutinge kuli. Kwa singo kuli. Loza kare uchi umba umba. Wabanga mazemu abili mwena. Ugata kuonge miaka 18. Uchi umba umba. Echito nenyo. No mwa 40 fulo. Kare. Ono. Binje biyabate wa makati yao. Uyogede ni kumusajja. Guayagala, ni hatu gama, ati agalo msa janga mkuru, gasi garbage. Gasi chi? Garbage. Ya chisa garbage. Gasi kasasiru. Ya. Bila wakano biyo gira, nga ulo chibu chono mlezani. Chukundu. Chukundwe, dati yanga mani. Chukundu. Wanchi mani. Na, Bruno Kei bila nga chitambula, Bruno Kei Farida, Bruno Kei Farida. Chukundu na chisanura, na imbaka imbakani. Farida. Kafari, dia bangga kafari dalam dia betul, biji biji, nebi tinggalan. Pakai dia bangga mentia, oh, that boy is my son. Abang dia bangga ika, bapak dia bangga bla. Bla lah, abang. Aku jaga tuan dikit. Ya. Ni abang kau nak kui, aku tengok dua side. Muka si kasta aku zalawa. Ni abang kau kau ngaku itu kak. Okay. Abu nama aku zalawa, so kalau di bawah kau bini kamu wayu no yes, kelas izan. So macam aku isi my son, kadu, aku nama gambut. Okay. Na ye chino cheti wawo community Nigo zadi Kubile ngoma na wazi Community zizafe chizite taonti Tizikizi ganya male and female to be friends. Ya wali uwa tiko jemba denso maku Nairo Post. Ya Yezi wandi kwa MCD wa alam. Na gamba wali mkwa nungu mchala for 2 years. Kizo waka na mte kukulachi. Mkwa waka na Mkwa kuchimweko. Nga siku waka na Mkwa vinga some sex. Ya Nage nake nasomi. Soko maria kukwa liyaka. Soka Nagamba, temu sabola for 2 years. Nagamba bila bishi ne, the community ya feyeyo. Okay. What's about possibility inga Farida ne Bruno nga they're just friends? Nuga deyo public, asia vichitone chichana ne chikazi. Jitujia mbo, wachi. Itaika even to be a yukuteke chikata. Aha, wachi tegeida. So, chichifula chizivu. Atesu mjua chine kuwa mkwa wakuli, ino generation ya watu wasomye. Nesi la yivu. Aha, tuwa de mixed schools inama na wuna bishi. Nasu inamasaji avamu. Baga na machana wa bokola. Okay. Watch tege ya. Jena kule ya kumirimo ya funa yuwa funyeyo. Nenguwezi wa jubu mate. Singa wala wa friends wa kumirimo. Okay. So, Farida, also bo possibility tege. Mazama tufu. Watena chagaza mufu kuhu. Nga msanyu sanga wakola vichi. Nyo kwa densi jarimu. Mchana kasabe ya no musajia. Baba galana. So, kati buru na wabada ina mufu jagala wakola kufarida. Kachomu ita my boy. Wede wika mle sinze nkupuli ya. Nani ni nacho dozo chenalo zam? These guys, Bruno yamalo chizuranti, Farida kama mauli ni. Na salamu yami sio promoting ya musical. I don't think. Zebukulo zoko angi. Musical Bruno ni chambula inga si. Kwa Bruno abadde mufunyo, baka riaso moge la kula Farida. Katika Bruno manyo kuhimba na yeye. Akuhimba kumanya na mungu wa kabiri. Kuhimba yote watali serious. Na wadizi. Yamevaringa. Tuzo ni blood, ni yali lezi njio. Kituwa ina atlas di Afrika, nye. Ayimbi ni miaka yisuka kukumita na YouTube channel yye.
Watch it again. Miss Coats are pretty in the angel of watch. So, what do you mean to Jabalinga? I talented. Okay. The angle was yes, Nesta Ina. Kukusonga ya mama mwana ye, wakati wa bulu na Farida. Chiri cha mirundi ebiri. Baso kuwa nga baine etegera gana inja wu. Okay. Nga chiso kukira gana. Nga bekuwa tamu. Nanti etegera gana. Kari. Nga baine etegera gana inja wu. Okay. Na ye public tuina ngejoge na jika kasamu. Watu ina ngejoge na jewa namu. Wakuja kuteka statement ya kula chi. Emenya ucho uri la chiso tuya gana chikole chi. Nja. Nti abantu bangi yo basange nga beyagara uri na gambo no mukwano gwange wochi tegera na te county mukwano gwange oba workmate wange oba obi wange nenga ichichufu bakola chi bagara beyagara kete chokuba ndi Farida chenkana za labuno kyaso muita mutabani wo nenga afa yazikola chi wezili wisibira wo banga wezili wanga zibaddewo na gambo ara hangera ha uruganda kagamba nti oje ubali je kugenda omwana nnyina bakola bati Siri manyo urali la kategori hiyo. Muziki lize tukere. Dulekere. Baya muziki lize tukere. Nchua gerere munga wa nilikula chika. Wate munu ni nangawa. Nchua kwesti Emma. Ngelezo soko zileke. Ole mwana agama nti. Omucha abuziba buno. Omwana nengi na wakula bata. Nengi kana. Osaga. Wato ulikeza mubi. Kakani chiri kwesti. Nti chiso waka bulungi nyo. Nagamba kwa nitiba basere kwa waine chizibu. Nti abantu haba gala, ato ulusibote bakula chika. Ato ulusibote bakula chika. Ato ulusibote bakula chika. Swaza. Kwa Bruno kia zambati nina Farida. Chiso mwanga Bruno kia swaza Farida kubela nyo. Of course, nagamba nitiba nayo mwana, mzala na mzala, mula chisoboka. Okuja wa chichi, chidi chimbanda mloza, chisaneo, mulikena kuda mchilo uoza hako. The fact that inti, uvoli yao, basa nukumanga na Bruno kia tiba inaje malaga, kabali yao webuzabuza, mabela wonsi kutambula. Nga atuse chisela, nga anonyo kusetolinga. Chaza, aino kujia ubyo nebi kwa lachi? Ebidi wo. Ebidi wo, claims aino zijia wo, ibyo nabi mulo woza, then ya vile free. Kwa anonyo msajia wako lechi? Wanda bai, ala chitufa laika anonyo msajia kubanga? Juuze rano weali, wanyiku ni mestiria tuherene yesambia msponsoringa program ye. Ywe ya toku tufarida. Na ateka yaka, ya teka waka post, nga boko lakachi. Aka. Zinakala wankarangu. Fabali ethi kenyozo chima niti kade karangu. Ni ya tayo kuna wagama niti kwa ni wagendo bele mbaga yake. Yes. Kati nena tugamba sinafuna mchi. Mbuno nyeza. Sige za sachi weri. Sachi weri ya dada. So sige za niti ayakala kujawo. Omanyika kukuya mantu hao. No msaji ni wabage na moku wali. Okay. Kwanga achimanyi selebo. Asoka kunonya. Tweets zize zilichi. Facebook page yeri yetia, following yeri yetia, bichibi ayogena bichibi kulachi, ibi mwogeru wako. Okay. Kati agendo kusachi inga, ngalaba gundi SMB ya yontu wande wa msibakana na ya kauzechi. Ya kegani, stego za alichi. Ali okay. Ali free. Na yu anasanga kiri mutifarida, ayagala Bruno K. Obayagala kafubuka, ajakusigala da utagambe. Mtu gwenja gala binate bichibi. Biarimu. So kati ajao, aliku disclaimer. Okay. Nti ajao vya mnawe mloza wabano njaba miwa mno nyenga taina chi nga taina gundi yo na attachment season na okay. So echo nacho chisoko kubida wu nene echo kubidi tiasolo kuwanga mkwano kiso ya chi wakanya kuwanga mtu mkulu ainsaji labie nazo gamba Bruno kacha wali mwana sina jengkulati wabula soa kujao chiri nti nacho chisoko kwa okay. Nze chen point yangu na jikubi wade ogete kwa mkwano kumi yake bili zede nku gamba Can you have a friend named having a sex name together on friendship basis? Wabali married him solo chikola. Nina ko. Wabali married. Nye dika nina ko Emma. No bila chalo no bila ko. Kwa ule mtu Okubeda sex partner na umu. Desu olu mkwa nungu wange. Aitu ulida. Umu mkuseba sex partner. Katika mkwe ya chidu chibu. Zerati wagi. Echo mahali chayo gede. Echo kwe antu ina mkwa nungu mwanga demi yake video besa tu. Ngamuliba mkwa nungu mte ya gara. Chiri vali di kubanti. Mungu Uganda. Nesusaji zitu weto ode. Wechafu ka. Nti omusaji atabi na mkwa nungu wa mkazi kumana banga. Nibata kula chi. Nibate wako. Nibate ya gara. Obosi tegede. Nti echo Actually. Sige antu kwa chino kuba. Kubati wali. Nye wechafu ka. Nti babi kola. Omku kwa buki dechibu zo chumarizi. Chuma don't number. Basu ka omuka savela pache munge ni married. Okay. Chito idha wabalu wawo kuwelaba. Niba mwela bawa na dele besi obanga mweli rani. Oma filinga yombi ya sikumulala. Mwela wofu ni relationship ya dara. Abaja jona jaja jitaminyeti wa mchara. Okay.
Ochitegeya. Na wibanga anofumbo wabanga waje uo. You can stay for than years. Okay. Kamu stay inga kushi. Kusa kisate chichi. Ale uchichi yo stay inga. Uli chifuka chichu. Waaa. Abachari uo. No, no, no. Wazani akule. Wabwajula wa. Wabwajula wa. Wabwajula wa. Wabwajula wa. Wabwajula wa. Wabwajula wa. Mubate mchari wa mkwana. Zenchikiriza. I'm telling you the truth. Zenchikiriza. Mubate mchari wa mkwana. Mubate mchari wa mkwana. Mubate Batono nyo. Yes, ibadeo pili. Batono nyo, actually, wewa percentage. 2%. Tuli batono. Awaso kwa gara kubeda wonga tuli bachari. Kwa sinu wangi ndiye one of them. I'm one of them. Kuchi. Tawakana. Zine mafrika ngeba wonga. Mwafrika, tichiri na mungu. Zine mikono jangu, mikono jangu. I've said for 4 years. Masa kumare miyake. Zine mafrika ngeba 10 years ago. Ngasimu wanga. Zine mafrika ngeba wonga. Mbambi bozi bozi. Masa kumare miyake eji. Omeji. Mkukusatuweka kanyabi ya gade. Kale. Mbele wonga.